asalamu alaykum. Mheshimiwa raisi Dr. mwinyi pamoja na wageni wote aliposema nije nizungumze nilikuwa sijui natakiwa niseme nini lakini aliponiambia natakiwa nikukaribishe angalau nikaja kwa kujiamini mweshimiwa raisi mimi ni mfuatiliaji mkubwa sana wa uongozi wako kule zanzibar mpaka siku ya jana nimeona umepita katika misikiti kupata ibada zaidi ya mia moja tangu umeingia madarakani nikaanajaribisha najaribisha kulinganisha kidogo na hali ilivyokuwa nikaona wengi na waislamu wengi wanapata faraja sana unapokuwa unaungana nao katika misikiti mbalimbali mbali ya unguja na pemba sasa hii ni faraja kubwa sana kwa kiongozi na mara nyingi huwa mimi nina kipaji kikubwa cha kuangalia viongozi kutoka usoni alafu natumia saikolojia kuwapima kwenye mioyo yao mweshimua rais mwinyi hujawahi kuwa kiongozi msanii ulivyo usoni ndivyo ulivyo moyoni na hii ni bahati kubwa sana kwa wazanzibari na ni bahati kubwa sana hata kwetu tunaopakana nao mungu mwema akubariki na kujalia kila lilo la heli mimi na wenzangu kule zanzibar nimemwandikia barua waziri wa tamisemi wa kwetu kumwomba wasiliana na waziri wa tamisemi wa zanzibar kuwaruhusu wakuu wa kuwa mikoa wa mikoa mitano tufanye vikao vya ujirani mwema na hasa katika nyakati hizi za kuelekea katika chaguzi ili kuhakikisha mikoa yetu ya tanga pwani dares salamu pamoja na mjini magharibi na mikoa yote inakuwa salama na falsafa hii ya ushirikiano umeiasisi wewe lakini na sisi tunaendelea kumshukuru rais wa jamhuri ya muungano wa tanzania ambaye na yeye anatamani kuona kukiwa kuna utulivu wa kisiasa na wa kiuongozi tanzania bara na visiwani mwisho hili lilofanyika leo mimi nimekuja hapa kujifunza ni kweli sasa naitwa abubakari walakba lakini nakwenda taratibu kuna wakati huwa nakwenda naagiza chakula mtu ananiambia ah, bana unaitwa basi asema stafulahi naacha sema niko kwenye mfungu wa ramadhani lakini mwisho hili lilofanyika hapa amezungumza vizuri sana mzee wangu kwa wote ambao mungu amewajalia kuna waislamu wengi wana mahitaji naomba tuendelee kujitoa kadiri vitabu ambavyo vinatuelekeza na hasa katika wakati huu wa mwezi mtukufu wa ramadhani na baada ya kusema haya naomba kwa dhati mweshimua raisi niukaribishe na tuko tayari kusikia neno lako asante sana